Nimezulumiwa mali yangu. Wameabuse sheria za ardhi na mipango miji. Wapi? Eneo la Isame ndio kaone physically. Sasa na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Mhindi, anahonga hela nyingi. Bwana wewe sikiliza. Huyu hapa. I've got the documents, sir. Nasema. Would you please entertain me? Please, nakuomba mzee wangu. Nitakuwa entertain kama utakuwa 40 years of suffering. Kama utakuwa entertain. Nimekuwa lakini kwa kelele hizo sitakuentertain. Maana sijaelewa kitu. Nimekupa nafasi ya mwisho. Sema kwa ufupi. Tumezulumiwa mali yetu. Mali gani? Ardhi. Ardhi ya baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000. 8,000. Alafu ikawaje? Tukakaa jiji kapima eneo. Mwaka gani? 1980s kwa ramani ya mipango miji. Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tukadefend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura. Haya, baada ya kushinda case ruling, first priority watoto marehemu wapewe mali yao. Ndio. Tumekuja hapa jiji. Jiji, it's a shame jiji wanaficha barua. Sasa fanya hivi nikwambie. Nimezulumiwa mali yangu. Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Si jiji wamekupa amri upewe haki yako. Naam. Waambie mahakama kwamba Lukuvi so mahakama 67 hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa yambia nipe. Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi. Ni waziri wa ardhi by the time alisema mpeni mali yake. Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me? Oh, yes, I see the president. Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi. Mimi nitamuona rais. Nenda kamuona. Sio ndio mtoto wa mwasisi. Hai. Nenda kama nchi. Nenda. Hebu mtoeni huyu acha ujinga hapa. Toka hapa. Natoka lakini nasikumbuka. Dhambi ya babangu ile. Wewe nani? Wewe kaimu MG, hebu mtoe huyo. Wewe usiseme hivyo mama yangu. Sema mbele ya Magufuli tumesema naye. Sema mbele ya Magufuli wa maneno. Mali yangu wewe ni mwenyekiti, hebu usio. Manizuru mbele babangu kwa mwenyekiti wa mtaa.